the Nose Prize. So, you know, this is the Kenya, my fans, number to support pale YouTube. Kenya nukusaidiana, you know, sometime. My fans, nukashukuru sana pia kwa support yenyu, tuko bie, tuko very fit, tuko hapa na Fiki Boy. Fiki Boy. Yeah. My name is Fiki Boy. Pia napiga mziki na Nose Prize. Gang, tumepiga mziki hapo, lakini tumepiga genge. So, sini watu wa genge. So, sometime tukue fiti wase, saini jioni, tuendo kabaya tukunye pompe, tulewe, tumalize tulewe, paka hata tubebwe. Mafans, juge muna nipata kweli, muna ni understand. So, are we together mafans, tungeba, tukunye pompe, yeah. Na tulewe. Yeah. Fiki Boy, funga kazi. Aya, okay, asanteni, kama muna tuona, asanteni. Maulana, tupige net, don't worry, so. Msikuwe na pupa wala msikonde. Tunakunya tu mapombe. Tukilewa. Okay, I'm the Nose Prize, the name of the music. Yeah. Kwa wala njui inge YouTube pale, subscribe video, view kiasi, support my video. Sometime you want to support me, you know, Fiki Boy. My name is Fiki Boy. Nimepiga collab na Nose Prize. Tumeka YouTube ngoma zetu. Mnaweza kutuona.